Dogo Charlie hapa. JR on the keys. Manchester United. Inanishangaza sielewi. Squeeze ya tushindi ila tunafungwa nyingi magoli. Why? Why? Huanga ninaumia. Natamani atakulia. Kabeti kanaungua. Ama Manu imelaniwa. Arsenal inatuchekea. Kwa status wanaturingia. Oneni vile naumia. Manu United imelaniwa. Manu, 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 Manu. Sijafurahia Manu. Manu, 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 Manu. Si tunakanyagwa sana. Manu, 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 Manu. Sijafurahia Manu. Manu, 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 Manu. Kila siku tunatwangwa. Na Chelsea sijasema jinsi ananidharau. Nilivomwomba mapema sasa sitaki tena. Alinambia Chelsea damu. Nikamuita aje kwangu. Alipokuja mpaka uko kwangu. Alinipiga nikainua miguu juu. Huanga ninaumia. Natamani atakulia. Beti yangu imeungua. Ama Manu imelaniwa juu. Arsenal inatuchekea. Kwa status wanaturingia. Oneni vile naumia. Manu United imelaniwa. Manu, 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 Manu. Sijafurahia Manu. Manu, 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 Manu. Si tunakanyagwa sana. Manu, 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 Manu. Sijafurahia Manu. Manu, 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 Manu. Kila siku tunatwangwa.